Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Asante kuendelea kutizama jukwaa lako la mkulima. Kilifi ni eneo lenye jua jingi. Hivyo ili kufanikiwa katika nyanja hii ya kilimo lazima uwe na chimbuko la maji ili kunyunyizia mimea na mifugo wako. Bilusi yeye uzingatia kilimo halisi. Je, yeye uwezaje? Karibu ujione. Mimi ni mkulima wa mandizi na machungwa na mfugaji wa kuku na ng'ombe. Kusema kweli, mimi singekuwa mkulima, lakini kuwa mkulima niliupata kupitia mafunzo ya Jomo Kenyatta University and Technology. Ni utaratibu ambao chuo kikuu cha JKUAT pamoja na wafadhili wake wa JICA waliamua kuanzisha mradi wa kubadilisha maisha ya wakulima katika majimbo mbalimbali nchini mwetu. Iwe ni eneo kame ama kuna kiasi chache cha mvua. JKUAT walitufundisha jinsi ya kuwa mkulima bora na tulifundishwa kuhusiana na mambo na sabuni. Multi-purpose, jik, disinfectant, kerol. Na ukulima bila madawa, yani organic farming. Wakulima wengi baada ya kupata mafunzo ya kuboresha kilimo chao, wao hawakusita bali walijikakamua kutumia yale mafunzo na kuwa wakulima bora zaidi. Lucy naye baada ya kurudi nyumbani, alivulia nguo kilimo halisi, yani organic farming. Mimi niliamua kufanya organic farming kwa sababu hapa Kilifi County kuna ukame sana. Na kupata hizi madawa kwa agrovet ilikuwa ni ngumu kwa sababu uchumi wetu huku uko chini sana, yani uko duni. Nikaamua kuchukua huo ukulima bila madawa. Kilifi likiwa eneo kame, bado wakulima wengi kama Lucy hutafuta mbinu mbalimbali za kupata maji kwa ajili ya mimea na mifugo yao. Hapa nyumbani nilipotoka huko niling'ang'ana nikapata mfereji. Sasa hiyo migomba haiko shambani mbali, iko hapa hapa ndani ya boma langu. Ikabidi nikang'ang'ana kanunua hose pipe ndio huwa inanisaidia kumwagia kunyunyizia hiyo migomba yangu na hiyo michungwa. Hiyo ndio ninaendelea nayo. Kwa kutumia maji hayo, si migomba tu inayonawiri na kuzaa ndizi zenye uzito na za kupendeza, bali hata mimea mingine shambani inanawiri kwa sababu ya kuwa na maji karibu na sana sana kwa kutumia mbolea ya kinyesi cha ng'ombe na kuku. Mimi faida ambayo nimepata kupitia na hayo mafundisho, migomba huwa ninapata mandizi. Katika trading center yetu ambayo iko karibu na hapa nyumbani, mara hizi ndizi zikikomaa mimi huwa nawauzia, ninapata pesa. Ninapopata pesa inanisaidia hata kufundisha watoto wangu, niko na watoto wawili ambao wako shule, ninawalipia. Machungwa pia wanakuja wananunua hapa, wanaenda wanauza, ninapata hiyo pesa inanisaidia. Kwa hivyo kupata ajira kwa hiyo organic farming imenisaidia sana mimi kiupande wangu na jamii yangu. Lakini changamoto moja mbili bado zipo, licha ya kwamba yeye hung'ang'ana ili kujiendeleza mbele bila kufa moyo, kwani anajua uzuri wa kufanya kilimo biashara na habanduki haswa baada ya kufanikiwa kujenga nyumba ya kupendeza na kununua sola kwa fedha za kilimo. Changamoto ambazo ninapata katika huu kulima ambao bila madawa, changamoto ziko kwa sababu kuna wakati maji atakuwa anatoka ninyunyizie. Na wakati mwingine huku hata maji nao pia tunakosa. Inabidi sasa migomba inakauka, kitambo maji ikija inakuwa na challenge kwa sababu hata bili ikikuja inakuwa juu. Lakini tu inabidi kwa sababu ni somo ambalo nilipenda, inanibidi tu ning'ang'ane ili nifaulu kimaisha. Ili wasonge mbele wote kwa pamoja eneo hili la Vitengeni, Lucy amejitahidi vilivyo kuwafunza kina mama na vijana wengi iwezekanavyo kadri na uwezo wake.
Mimi nilipotoka JKUAT, Jomo Kenyatta University, nilikuja nikaita groups, nikawaelimisha venye nilikuwa nimefundishwa kule, na wengi walikubali. Na kupitia groups za vijana, kuna pesa kule ambao tulikuwa tumeelezewa kama pesa ya WEF. Ile pesa ni ya wamama ambao huwa inajulikana ni Women Enterprises Fund. Nimekuwa nikiwafundisha proposal writing, tumefundishwa tukua huko Jomo Kenyatta, ninawafundisha, tunaandika proposal, tunapata hiyo pesa. Mwanzo tulipata 1,050. Katika hiyo 1,050 ilisaidia vijana. Tulitoka vitengeni tukiwa tumejawa na furaha tele. Kongole kwenu na kazi isiishe hapo. Umejionea kwamba ukiwa katika maeneo kame, iwapo utawekeza maji kwa njia mwafaka, unaweza ukazingatia kilimo biashara. Ni hayo tulokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi kwenye makala ya juma ifuatayo. Tuchanganue mengi katika nyanja ya kilimo.